Wanafunzi 115 kutoka familia masikini katika kaunti ya Garissa wamenufaika na msaada wa elimu. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Garissa Mjini Solomon Komen amewataka wanafunzi hao kudumisha nidhamu katika masomo yao. Akiongea mjini Garissa, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Garissa Mjini Solomon Komen alionya kuwa serikali itawanyima msaada wa elimu wanafunzi walio na utovu wa nidhamu masomoni. Mtoto yeyote ambaye anakuwa sponsored na serikali akijihusisha na mambo ya furukano ama strike katika shule, hiyo sponsorship inakuwa cancel, unafukuzwa kwa hiyo shule. Na discipline na elimu inaenda pamoja. Kama wewe huna discipline, wewe huna elimu. Kama wewe huna discipline, wewe usipate elimu. Matamshi ambayo yaliungwa mkono na mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo ndogo Ali Buthul, ambaye aliwataka wazazi waafiki kanuni zilizowekwa na Wizara ya Elimu kwa kuhudhuria mikutano ya kila mwezi shuleni wanapotakiwa kufanya hivyo. Parents and guardians of these children to be responsible in creating a conducive learning environment at home. Provide parental guidance in moral, social, cultural, religious and other values. Mwaka huu wanafunzi 9,000 watanufaika na msaada wa masomo kupitia mpango wa elimu kote nchini, huku wengine 1,000 wakinufaika na msaada wa masomo kupitia mpango wa Wings to Fly. Jacqueline Masharia, Kurunzi Mashinani.